Bi. Ndivyo mtazamaji, kama unavyojionea, Walter Chilambo kutoka Dar es Salaam amejishindia milioni 50 za Epiq Bongo Star Search mwaka 2012. Madam Rita anaongea mawili matatu. Ni shindano lililofanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee, na kama utakumbuka top 3 walikuwa ni Wababa Mtuka, Salma Yusuf na Mshindi Walter Chilambo. Bila kusahau wengine wote walioweza kufanikisha Epiq Bongo Star Search kufanikiwa. Mwaka ujao tukutane.